Mimi nafikiri kutafuta shortcut ni tatizo la dunia nzima. Hata sisi kila mmoja anatafuta shortcut. Na tatizo kubwa ninaloona mimi ni nakumbuka hii sentensi alitoa Al Pacino. Sikumbuki katika movie gani. Lakini alisema what it seems is not what it is. What it seems is not what it is. Sisi katika maisha yetu tuna perception kwamba vitu vinavyoonekana ndio sawa sawa. Lakini ni kweli kabisa kwamba vitu vinavyoonekana sivyo ambavyo viko sawa sawa. Na hilo linahitaji sisi tutambue hilo kwamba kinachoonekana si lazima kwamba ndio cha sawa sawa. Na tatizo liko hapo. Ukishakuwa unamuona mtu amevaa namna fulani na wewe ukaona ndio sawa sawa kuvaa namna ile, umepata athari wewe. Unatakiwa ujipime, je, katika maisha yangu mavazi ya namna hii yanafaa? Then useme hili linafaa kufanyika. Tatizo letu si la watoto tu, hata sisi watu wazima ni kwamba tumekuwa tuna perception tofauti kabisa na zile ambazo tumezipata katika misingi ya maadili yetu. Sasa bila hilo kufana sawa sawa, kwa kweli shida hii haitamalizika. Kwa tutarudi pale pale katika msingi wa maadili ya maisha yetu, uwe ni ule ambao unaendana nataka kusema na dini zetu, lakini tuseme unaendana na maadili ambayo tumejifunza, na tutayatumia hayo hayo ili kupimwa maisha yetu yatakapokwisha maisha ya dunia hii. Sasa mimi kwa kweli nilikuwa natazama uchawa kama kitu ambacho nilikutana nacho miaka ya 90 mwanzoni, na nilikuwa niko Marekani. Sasa mpira wa miguu anakuwepo pia washangiliaji, lakini utaona kwamba kama timu inakwenda vibaya, wale washangiliaji wanakuwa wazomeaji. Hiyo ndio tofauti hapo, kwamba uchawa unakwenda upande mmoja tu. Anafanya vizuri anashangiliwa, hafanyi vizuri vile vile anashangiliwa. Ikiwa kwamba unachukua balance ya kuamua sasa haliendi vizuri jambo, kwa hiyo tunazomea, unahama sasa, unakuwa si chawa tena. Kwa mimi tafsiri yangu ni hiyo, kwamba uchawa ni jambo ambalo linategemea yule anayechukua nafasi hiyo. Wengi katika sisi hatushughuliki na mambo hayo kabisa. Ni mambo ambayo tunayatazama. Je, ni jambo zuri, si jambo zuri? The jury is out. Mimi binafsi sina nafasi katika kulisema kama ni zuri au ni baya. Tatizo langu ni kwamba sisi tunaochukua nafasi lazima tutumie akili zetu sawa sawa, na akili zipime. Tatizo letu kubwa sasa hivi ni kwamba watu wengi tumekuwa speculative, yani unatazama jambo kwa juu juu, unachukua position unakwenda nayo, ambao si sawa sawa. Angalia jambo, lipime marefu yake, lipime mapana yake, angalia faida yake ni ipi, angalia hasara zake ni zipi, halafu chukua nafasi yako. Tusipofanya hivyo, wote tunaingia katika nafasi hiyo hiyo kwamba ni watu tunaoshangilia tu, whether mambo ni mazuri au mambo si mazuri. Sasa kwa ufupi, nafikiri rai yangu ni hiyo, kwamba sisi kama binadamu tuwe non-speculative. Tukilitazama jambo tulipime, halafu tuamue kama linafaa au halifai.
halafu tuchukue nafasi yetu kwa sababu tumetumia akili yetu katika kulipima. Si kuchukua tu nafasi ya juu juu na kuchukua position and then tunakuwa washangiliaji au watu wanaunga mkono kitu ambacho hakiungiki mkono sawa sawa. Kinachoendesha hili jambo ni faida binafsi. Ni faida binafsi. Kila mtu anatazama faida gani atapata. Na hilo kwa kweli ndio linalofanya watu wanafanya vitu ambavyo wanavifanya. Mimi natazama sana profile za watu katika social media. Na ukitazama utaona kila mtu kuna picha anaweka pale. Na huwa najiuliza kwa nini mtu anaweka picha ya namna hii? Ni wazi kuna sababu imemfanya mtu aweke ile picha. Na kuna kitu kinamuunganisha yeye na ile picha. Na kila mmoja wetu hapa atazame profile yake pale ameweka picha gani. Na hapo ndio utapima uchawa wako mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wana babu zao hapa miaka mingi, wana picha zao. Kwa nini umweki babu yako pale? Au mama yako aliyefariki, watu muhimu kabisa unaweza kuweka. Lakini mara picha limewekwa mtu mwingine. Kwa nini umeweka picha ile? Kwa mimi nafikiri watu binafsi wana sababu zao kwa nini wanafanya vitu hivi. Na tusitafute mchawi, sisi wenyewe tuna sababu zetu kwa nini tunafanya mambo haya. Na kwa kweli mimi binafsi sioni kama ni busara sana. Suluhisho lako? Suluhisho langu ni kwamba kila mtu atumie akili yake kupima kitu anachokifanya ili ahakikishe kwamba kile anachokifanya kinaingia akilini kwake kama ni jambo la maana. Mimi nafikiri kwamba huyu anayefanya uchawa na huyu anayepokea huo uchawa unaofanyika wote wana benefits. Anayefanya uchawa anategemea kupata something. Anayepokea uchawa na yeye anaburudika kwenye nafsi yake kwamba after all kumbe wananipenda, wananisifia, na yeye ana kitu anachokipokea. Na sidhani kama hizo benefits ni kwa ajili ya wengine. Na mimi ningeweza kusema kwamba Mungu atusaidie. I would like to use that. Mungu atusaidie tujitafakari, turudi kwenye misingi. Kwa kama wewe ni kiongozi, rudi kwenye misingi ya wale waliokuweka. Why are you there? Who are you serving? What are your interests? What would you like to see after your time? Na hicho kiwe ndio motivation. Lakini sio watanisifia, huyo ananisifia basi naburudika tu kwa sababu fulani ananisifia au kwa sababu fulani amesema mimi hivi anakusifia. Yaani sawa na mwanamke nyumbani mume wako anakuambia wewe mzuri kweli mke wangu. Yaani you are so beautiful. Lakini huyo huyo anafanya vitu vingine vya kukuumiza tena, kuharibu ule uzuri wako. Yaani doesn't make sense.